Neno wakazi wa Kisii wanasemaje kuhusiana na hasla fund? Namba Lulu na Rashid ulivyosema, tayari nipo katika steni kuu ya kuabiri magari katika eneo la hapa, ikiwa ni eneo la Keumbu Nyaribari Chache katika kaunti ya Kisii. Baada ya hazina hasla fund kuzinduliwa rasmi hapo jana, kuna baadhi ya wakazi ambao wamejaribu kutuma maombi ili angalau wapate fedha hizo. Wengine wanasema wamepata, japo wamepata kiwango cha chini. Wengine wanasema mpaka sasa waliambiwa waweze kusubiria kwa takriban saa mbili, lakini saa hizo zimepita na bado hawajapata chochote. Kwa hivyo nataka tu kutangamana na wakazi wa kaunti hii ya Kisii. Tanza na huyu bwana hapa, hebu tuambie unaitwa nani, kisha baada ya hasla fund kuzinduliwa rasmi hapo jana na Rais William Ruto, je, umeweza kuapply na labda umeweza kupata ngapi? Oh, kwa majina kamili naitwa George Mamanyu, mkazi wa huko Keumbu. Na kwanza ningeshukuru Rais kwa kuzindua mradi ambao tulikuwa tunakuzudia kwamba tunge faidika nayo. Kwanza kabisa mimi mwenyewe nisha apply hasla fund na nisha pewa 600. So my loan limit was 600. Na after nime apply, kaniambia ningoje for two hours, nikangoja zikaisha. Za kuisha nika apply, sasa wakanipea loan. So I was expecting like nipewe 600 zote, but wamekata that, wakasema inaenda kwa saving. So swali langu lilikuwa hizi 30 bob zenye wanakata zinaenda wapi? Na pia ningependa kuuliza swali ambalo najua kama Rais mwenyewe alikuwa akasema kwamba hizi ni pesa zilikuwa zisaidie watu, lakini hizi pesa nikiangalia vizuri ni pesa za kiwango cha chini kabisa, ambao hata ukiangalia hizi pesa ukiamua tuseme umeamua kufanyia biashara, hakuna biashara yenye unaweza fanya. Kama kuna uwezekano Mr. Rice ongeze hizi pesa sikuwe at least mingi kidogo, ndo at least tunaweza sinaweza tusaidia kama wananchi. Haya, asante sana. Hebu acha tusikie kutoka kwa huyu bwana hapa. Hebu tuambie, je, tangu kwa hazina hiyo kuzinduliwa rasmi hapo jana, uliweza kutuma maombi na je umepata jibu? Mimi kwa machina naitwa Vincent Ongera Machere. Potapota operator wa hapa Keumbu. Sasa hizo pesa tunasema ni za kiwango cha chini kabisa juu Rais mwenyewe ikiwa alilaunch hiyo hasla fund jana isaidie mahasla. Au mahasla sasa watafaidika na mamia wengine kama mimi mwenyewe niliapply nipate loan. Hiyo loan nikaambiwa labda ningoje kwa muda wa masaa mawili hivi, lakini sijaona chochote mpaka saa hizi. Sasa tuna uhakika na wenye wameapply zile pesa wanasema ni mamia tu wamepata. Hiyo ni ya kuweka mafuta tu ama wamesaidia watu at least wasiondoe kwa loan za kwa hizi pikipiki za mikopo? Ni swali. Asante sana. Wewe labda ume apply hasla fund na umepata ama bado hujapata? Mimi niliapply hasla fund jana vile president wa nchi alizindua hii mradi. Mimi nilifanikiwa nikaapply nikapata shilingi 500. Lakini sasa shilingi 500 mimi nauliza kama mimi hasla mwenyewe. Hii shilingi 500 na unga sasa hizi ni gorogoro ni shilingi 200. Hii ni gorogoro mbili my friend. Na hii shilingi 500 anakata shilingi 25 eti ni ya interest ya kuweka hiyo kando. Sasa mimi ningeomba Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya hii hasla fund aongeze hata ikuwe 1500 at least watu tuanzie 1500 jamani. Matarajio yako ulikuwa labda ulikuwa unapania kufanya nini na fedha hizo? Hiyo mimi nili matarajio yangu nilikuwa nataka hiyo hasla fund ikikuja, kama saizi mafuta ni bei ya juu, niweze kuweka mafuta hata ya 3000 ni chasa pikipiki. Kuna wengine pia hapo katika upande wangu huu, hebu tuambie wewe uli apply na ulipewa pesa ngapi? Kwa majina ni Bonventure Kichava na ni mwana boda boda hapa hasla kawaida. Nili apply pesa, limit yangu ni shilingi 600. Hapo anakata 30 bob. Sasa hii shilingi 600 nikiuliza hivi bwana Rais, wao ulileta hii pesa kama ya hasla fund isaidie sisi kama mahasla. Hii shilingi 600 ni yenye mimi natengeneza hapa kwa siku hapa kwa boda boda. Sasa iko haja gani ni apply nipewe shilingi 600 na naweza tengeneza hapa? Ungeweka hii pesa ikuwe karibu 20,000 mtu alete imsaidie kwa hizi pikipiki za mikopo alipe amalize, na hii siku 14 umepeana ya sijui ya kurudisha hiyo pesa.
Hii siku ni kama heri kukua na furiza sasa kuliko kuapply hasla fund. Juu hii pesa ni ya hasla na hata itusaidi na tunyanyasa sisi kama wananchi. Ni hayo tu nasema na I'm very disappointed in this money. Wacha tupate, tumesikia kutoka kwa vijana. Tunaona kuna mzee mmoja hapa. Mzee labda tuambie unaitwa nani? Je, umejaribu kuapply hustlers fund na labda matokeo ama umepewa majibu? Mimi ni Evan Shondigo kutoka Keumbu bodaboda. Tangao mimi ni mzee nafanya kazi ya bodaboda. Mimi nilisikia jana pesa imeingia. Nika apply jana nikaambia niongezee 2 hours. Sikusikia usiku yote, sijasikia hiyo kitu. Leo asubuhi nimepata watu wamepata pesa. Nimepata ni shilingi 500. Sasa mimi naona 500 hii itanisaidia na nini sasa hii? Hii nitanunua gorogoro ama nitafanya nini? Mimi nilikuwa na maoni yangu, nilikuwa nataka nipe hata shilingi 20,000 ndio itaweza kunisaidia kama mzee. Sasa shilingi 500 hiyo ni nyama nusu kilo. Sasa hiyo nitachukua wapi? Nimeshindwa hiyo pesa nitafanyia nini sasa shilingi 500? Kwa kusema ukweli kabisa mimi naona nisaidie. Sasa sitaki hiyo pesa sasa kama ni shilingi 500 mimi sitaki. Wache kae. Nami naitwa Hesbon Onkoba, mwana bodaboda katika hapa Keumbu. Nami kwanza ningependa kushukuru president kwa kutupea pesa za hasla fund, lakini ni pesa kidogo. Tungeomba ya kwamba hizi pesa zikae mingi kidogo. Ma atafautishe kati ya fuliza kwa sasa naona kama alienda kupigana na watu wa Safaricom. Kwa Safaricom unatupea 500 na yeye anatupea 500. Sasa kuna tofauti gani? Tunaomba aweze kuongeza kama sisi watu wa bodaboda atupe hata 20,000, 30,000, tuende tuchukue pikipiki tuanze kufanya biashara. Hiyo ndio atakuwa atatusaidia kama watu wa Azra. Wewe unafanya wewe tunaona wewe sio mwana bodaboda. Unafanya kazi gani na wewe pia umejaribu? Mimi nimejaribu, majina ni Patrick Ratemo na nilikuwa nataraji ikuwe hata 1,500 kwenda juu. Kwa sababu sasa shilingi 500. Hii nayo inatusumbua sana. Na hii kuna hii terms and conditions. Hatujaziona. Kwa sababu hata ukiitisha zile terms and conditions hakuna mali unasoma. So itakuwa aje? Usipolipa itakuwa gharama gani? Na hii pesa tunaambiwa ati ikuwe saving, ukikatwa ati shilingi 500 unakatwa zingine zinaenda saving. For how long? Tutangoja wakati hadi ifike ngapi ndio tutoe? So terms and conditions nazo watupatie. Basi naona na mbona ukiitisha hizo pesa unapata, unaitishwa pin ya M-Pesa. Hiyo pin ya M-Pesa ukiitishwa, si wataanza kufreeze pesa zetu ndani? Usipolipa wana freeze account yako. So lazima watupatie terms and conditions ndio tujue. Asante sana. Lulu na Rashid, ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa eneo hili la Keumbu. Wengi ambao tumezungumza nao, 100% kwa ya wale ambao wamepata fedha hizo wanasema kwamba walipata shilingi chini ya 600 na walikuwa wanatarajia labda wangepata zaidi ya pesa hizo. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo. Tutakuwa tukizungumza pia na washikadau kutoka sekta mbalimbali, tuzungumze na wamama ambao pia tuweze kusikia tu wao pia wamejaribu na hali ikoje. Kwa hivyo ndivyo hali wanavyosema wakazi wa eneo hili la Keumbu. Wangependa sana mengi yaweze kufanyika hususan kuhusiana na jinsi fedha hizo zitakazowafikia na fedha ziwe zile za kuwasaidia kufungua biashara zao.